Wolan, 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 muda ni mwingi lakini masaa ndio machache. Jina ni kama Buzznol with the BU. Welcome back to the Triple M Show. Na tuko hapa na nani? Tuko hapa na Real Sam, master of thick thighs manze. Ati kama ati Steven sema aje? Mafi, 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 mushka. Aya, acha nikuulize simple question. Ni ukweli ulinyonga 1 year? Ah, zii, ilikuwa joke kwa leo. Aya, sawa. Today game very simple. Rate me out of 10 with the reason, Ndio? So, usiniambie sijui eti nakupatia moja negative 1 au una reason, lazima utoe reason. Olan. Olan Kariski kila mahali, YouTube, IG, TikTok, Spotify. New song? Wimbo X kila platform. X. X. Na venye warembo wameza, acha tuanzie hapo. Come forward shide. Come. Kwaje? Naitwa nani? Niko na mic. Wewe unaitwa nani? Esi. Esi. Oh, mimi ndo na create, si ndio? Yeah. Oh. Unampatia ngapi? Nitakupatia 5. Aha. Hizo zingine zimeboa na kofia. Kofia? Haya, sawa. Hi. Hi. Unaitwa? Valjing. Mkaa poa. Thank you. Nakupea 2. Au ah! Ngoja, uko na iPhone? Goja, tag it man. Goja, nimechoch man. Nakupea 9. 9? Juu ya iPhone. Hi. Aha. Kofiti. I like your hair. Mhm. Nitakupea 5, sawa? Mhm. Mm. Juu ya viatu. Aha. Hi. Naitwa Kidusi. Kidusi. Okay. Unakaa poa? Aha. Nikikupea 3 ni mbaya? Mbona? Nakupea 3 for no reason. Hi. Ati, 3? 3. 3. Okay. Aha, aha. Hi. Hi. Unaitwa? Liam. Napenda hii inaitwa nose ring. Eh. So nakupea 6. 6. Mm. You're pretty. Nini sana chachisha? No. Unaitwa? Hafsiz. Napenda vibe yako lakini nitakupatia 1. Shika. Oh. Thank you very important. How we go? Hi guys, it's your girl Isishide. You can find me on TikTok and Instagram, also on YouTube. Na Tinder? Ate? Tinder? Hi. Hi. Wanacha nianze hapa. Aha, hapo kuna nyota. City boy. Aha. Aha. Hi. Hi. Unaitwa? African City boy kijana mpole ameokoka. Aha. Aha. Ole unakuwa iko fi una kapo. Sijakaa nimesimama ya. Nimesimama hivi, ya. Anyway. Fanya mambo yako. Anyway. Unakaa poa, unakaa poa. Nimesimama, kwani nimesimama. Nyamaza. So nitampatia 3. 3? Ha? Hi. Hello. Aha. Kiburi. Unakaa poa. 7. Hi. Hi. Unakaa poa. Unakaa poa. No cap. 6. Hi. Hi. Eight. Hi. Hi. Na leo wewe ni msafi. Goja. Yani leo umeova. Uko 9. Anakuanga mchafu kwani? Zii, like ameova. Oh. Okay. Aha. Ni nini uko sawa? Uko sawa by the way. Any bad boy. Tutakutana kwa next wewe. 8. 8. Ah, uko sure na 8? Uko sure? Haya. What's up YouTube, what's up everyone, official underscore Marlon on Instagram and TikTok. YouTube, Limbo Fest, check out our new song, Sensima featuring Tipsy G. Yeah. So personally, I think you all look great. Mejaribu, so nitawapatia 7. Ah, see you.
Sawa. Mtu ampatie tu moja. Tunataka hata mtu ampe tu moja. There you go. Hi, I'm Lynn Shaka. Yeah, TikTok Eilish. Tuanze huku. Huku kuna nyota. Hi, Shori. I'm more personal. No, I'll just say Shori. That's like Sheng Shengia Maju, no? You look nice. Eight. Yep. Okay. Hi. Hi. Seven. Hi. I love black, so seven. Thank you. Hi. Nine. Hi. Hi. Coupe. Because of the belt. So siri ni kusimama huku juu, nimeona imeanza na 2. Na feel hapa ni kama kuna vieta hapa juu. Imeanza na 2. 8 hapa vieta ikakula ikavuka. Here we go. Allah. City boy. What up, my people? It's your boy, African City Boy, and I'm in MM Show. Yeah. Bye, bro. Damn it. Guys, my YouTube fans, I want to have a millionaire. Let me start here. Na usikumbuka mwenye amekupatia one. Kamera niona. Hey, Shori. Hey. You look nice. Kuanzia juu hadi chini tusifike chini hadi hapa tu uko sawa. But I hate those shoes, yeah. I give you one for that. Why one? Huh? Not two. Hizi viatu ni ngumu kutoa saa ya mechi bwana. Oh. Sawa. Hi. Hi. What's your name? Valjean. Sumskie, kumuskie jine odemu, Valjean, don't tense. You look nice, and mtu kuna mwenye misimpu juu ya iPhone. Adi mina penda iPhone, because I go ice for you, yeah, you know. Na kupia 7 for that. Hi, what's your name? Monty. Mo? Monty. Wow, I'm African City Boy. Nywele yako umetengeneza iko smart, ya? Yeah? Oh, thank you. Nakupia 5. Hi. Hi. What's your name? Miss Kidusi. Miss Kidusi, umesikia hiyo mob jeez? Yeah. Tumpe ngapi huyo? Miss Kidusi. Kidusi. Wow. It's in for 360. Itakuwa ngumu. Nipe 360. Itakuwa ngumu mbona? There is no resources. No material. No. Oh, Jesus. There's no watch? Yo ni kali. There's no watch? Resources. Wow. Guys, napenda vile udema majikubali. So na mpea 7 for that. Lakini like next time search for resources. Okay. Hi. Hi. Shori. Yes. Ni haje. What's your name? Lynn Shaka. Lynn Shaka. Lynn Shaka. Mbona kwa jina refu hiyo? Kwa nini mwindi? Mbili. Mm. Okay. Yes. Unakapoa. But I'm taller than you. You see, mimi kama Kenyan Gen Z ule Goliath, unaona? Mimi mrefu mimi. Shehe.
ndani zile tuendelee. Okay. Nakupea 4. Mbona? Nitakwambia nyuma ya tent. Okay. Oh Jesus, assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Waalaikum salam. Wa kul hamam huturuha. What's your name? Afsiz. Okay, Afsiz, you look nice. But but tell me 360 kwanza, acha niko kwa hiyo maneno. Sun 360 hivi. Umekata. Umekata? Kwa kiburi na mpia wana. Hi. We go. Waambie uko na resources, waambie au waambie uko nazo. Hi guys, Miss Kidusi TikTok IG. Hi. Hi. Unakaa poa 5. Eh. Anakaa poa 5. Okay, aha. Kaya nikukaa poa. Sasa kama kwa average. Hi. Hi. 7 unakaa poa. Hi. Unacheka na gamba. Eh? Unacheka. Taki nicheke. Anakaa poa 8. Thank you. Hey. Sasa poa. Wa. Hapo vieta inakula tena. Ah, we go. Unaona afiana Max. Mimi nitakupea 4. Yaani kuna kwa mbele yangu. Unataka kujua mbona? Yaani. Hi. Hi. Eight. Oh, Jesus. Mhm. Malizia hapo. Hi, tuko na height. Hadi kuna height kwa chini. Tuko na height kila mahali. Tumesema wewe ni endere. Mimi ni endere. Aha. Okay, naweza kufanya bubbly challenge. Endelea. Endelea. Mimi nitakupea 3. Oh Jesus. Okay, thank you. Master of what? Yo, wagwan. What's up YouTube? Is your boy Real Sam? Real Sam adi kwa Wi-Fi. So make sure you subscribe to Real Sam show. Uh-huh. And King of Pickup Line YouTube is a fake account. Ni wrong account si yangu. So msi subscribe yo. So tunaanza wapi? Wapo wameiva vizuri. Anzia pabaya. Niranzia pabaya. Hello. Hi. So nifanyie favor moja. Gani? Nitole kwanza itandarua. Aha. Okay. Anyway, unakaa fiti. Uko. Oh. Aha. Iza. Unakaa fiti. So I'm gonna give you ndakupea. Sikia. Okay. Ndakupea 9. Hiyo 1 ni mimi sasa. Mimi ndo nimebaki. Hello. Hi. Ah, wewe. Hi. Hi. What's your name? Valjean. Eh? Valjean. Valjean. Yeah. So nipe 360. Tough man. Okay. So I'm gonna give you Dr. 7. 7. Okay. Yeah, just do it. Yeah. 3. Where? Nitakwambia baadaye. Hi. Hi. What's your name? Monty. Napenda smile yako, napenda hair. Ah, smile pekee. Sijamaliza. Uh-huh. Yeah. Napenda kila kitu but sipendi slippers. Ah, I'm gonna give you 8. So.
Hi. Tuko na nani hapa? Miss Kidusi. My G, sindio? Yeah, yeah. Sasa juu unavaa specs na mimi navaa specs manze. Sasa hata tukiwa pamoja tutaona aje. So wewe wenda kujenga saba. Sawa. Saba. Hi. Hi. What's your name? Lynn Shaka. Nani? Lynn. Oh. Nimesikia Alicia. Lynn Shaka. Oh. Ati Alicia. Yes. Sasa wenda kupea. Mbona umevaa hizi? Unakaa mgango ukivaa hizi. Jesus. Sawa, nakupea hii, sawa. Thank you. Hi. Hi. Mbona unasema hivi? Nyumbani. Kuja. Silpe 360. Champagne. Utaran. 360. Champagne. Aha. Ame tunafanya nini hapa? Champagne zero. Kuja. Tunafanya nini hapa bro? Camera. Bonge bro. For my brother, I give you a zero, man. I respect. Ah, sasa kama bro wangu ashaongea, mimi niseme. We go. Hi, I'm Monty. Hi. What are we doing? Takupea 6. Hai tuko nayo. Lakini hiyo shati sijapenda. But you look good. Aha. Kupea 5. Ja hai. 5. Aha. Uwe cha ni mpe 7, your complexion. Aha. Wallan. That is concentrate. Acha ni kupe 4. Height. Tuko hapo mbele. Height peke yake. Height. Complexion hapana. Maumbile pia hakuna. Maumbile. Maumbile. Hako sawa. Okay, next. Tampia 5. 5. Mbona sinaona ni mrefu kukuliko? 5 juu ya height. Oh, height ndio. Okay. Aha. Nzuri. Unaendelea. Uko naendelea, aha. Juu ya height but nini jani bamba? Ha? Ati juu ya nini? Bloda. What's up fam, it's your boy Machiavelli, back again with another VIRAL video. Na rate me out. Yangu ni simple. Kwa wenye wako na vipaji, mnasonga mbele. Kidogo tu, hapo. So, unacheki mimi, naenda with what I feel. Unacheki ya madeo. Sio wewe. Niwe. Mbona na confuse. Lakini pia wewe ni kidogo, ni vile ni bambi. So, unacheki. Ama demu wameweza. Unajua kwa nini mweka mbele? Na wapea 10. Juu unajua mimi nataka ikifika ile sekta, demo akinipea head, niko na surface ya kunini.
So, you turn on, by the way. So, kama dem, naangalia forehead hapa hivi nasema, ni wife material, ni watu naweza furahi kuishi nao. The rest of my life, juu ya surface yako, after ni wamenipea head. So, we nakupea 10, juu ya kipaji, we nakupea 10, juu ya kipaji. Na we ni vile unajaribu, uju anajaribu, naweza kupea 9, 8 hapo juu ya, bado ingekuwa imefika mahali hapa, ningeongeza. Uye ameficha, ataki tuone, unampea tu. But you're pretty, by the way. Mm. For the rest hapa, utaki tuone. Uu ni mrembo. But nakupea tu. Aya, aya, wewe. Oh, uko sawa, by the way. Nacheki. Juu ya nini? Watu tunaitwa aje? Specs. Yeah. By the juu ya hiyo, nakupea 4. Sawa. Ukitoa hiyo, unabaki na 1. Garemit. Valjane, TikTok, YouTube, Instagram. Hi. Hi. Your name? Bad Boy. Okay. 5. Ewe. Yes. Hi. Hi. Your name? Marlin. Marlin. Marlin, Marlin. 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 9 will do. Hi. Hi. Val. Ian. Ian. Na mekupea tenu sisao. Amendanganya. Ian. Ian. Okay, Ian. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. 7. Thank you. Hi. Hi. Didn't get your name. Kariski. Kariski. Una risk ama karisa? Atina risk. Kariski. Kariski. Karisa. Oh, karisa. Karisa. Five will do. Hi. Hi. Kwa zina jua dem bila foe ni maembe, yako napenda sana. Okay, 10. Aha. Tuko kwa Endere. Okay. See Endere leo. Hi. Hi. Name? Justin Bieber. Hey. Who is that? Ex wake. True. I'll give you 6 for the jersey. What up, man? Hey, I go by the name Bad Boy Amek. Instagram, TikTok is Amek. Na leo tuna rate vile watu wamevaa. Na get, tunaenda straight to the point. Na usisahau maumbile. Sindio. Sasa kama hapa, wewe anaitwa. Kama hapa, wewe anakapoa sana, but kwa boy wake huko. So nampatia 2. Aha. Hi. Hi. Eh. Okay, fine. I'll give you 2. Boy then. Because when I'm fupi sana, I get spend pia hivyo sana. Mambo. Come up. Do you believe ukitoa hizo macho yenu utakaa fiti? Eh. Hebu toa. Kushamimi. Butoa nani? Wahala. Akaje guys.
Okay, I'll give you 5. Yeah, juu ya kunitolea macho nne. Hi. Hi. Huyu hayuko sawa kabisa. Ali shida ni gani? What's the problem? Hayuko. Huyu ni nampea 0 because yani ana vibe, ana nini? Kuulize na maumbile. About 360. Bado. Aha, bado because Nyash is not nyashing, man. Okay. Yes. 0. Aha. Yeah. Aha. Hi. Hi. What's your name? Valjean. Hey, kwa nini muhindi? No, Valentine Jane, Valjean. Sawa basi. Au unaka unaka poa. Thank you. But sasa kitambi unakaa nyungu hapa. Ha? Ati naka? Anakaa nyungu hapa. Kitambi. Hi. Aha. Okay, I'll give you 3. Aha. Okay. Hi. So, huyu anakaa fine. Aha. Anakaa fine. Aha. Sikia hapa. Basi sasa hizi viatu ndio zimetoa max. Akamvaa CD. Acha. Naga kondo. No. Dampea 3. Yeah. How? Asante. Thank you. Thank you, very important. Aha. Oh Jesus. Ala ungo menda. Hi guys, I'm Hafsiz. I am Mika, so I'm a colai. Hi. Lakini usifanye mabaya juu mtu amekufanyia. Naona nikukupea 2.3 na sina sababu kubwa. Hi. Hi. Bado hujanipea, hujanikurumia lakini nitakurudia. Nakupea 5. Hi. Hello. Max. Mungera mabumbo. Max. Na leo mmeamua kunionea. Wenyewe tu mnakaa 1.1. Hi. What are we doing? Hi. Nimekusalimia mara moja. Nini unafikiria hivyo? Bado kuna kimbele mbele mingi. Acha nikupe 1.0. Hi. Unacheka nini? Nani amekwambia ucheke? Sio ndo nacheka. You are happy when I'm smiling? Great. Okay. Naona nikikupea 0.9. Jesus. Bwana. Joanna, hakuna sababu nyingine kubwa. Hi. Hi. Have seeds. We are all created by the image of God. The image of God. Umejiona kwa kio. You see? Usifanye mabaya kwa mabaya. Yeah. Acha leo nikupe kwa wema. Acha nikupe 0. Kwa wema. Eh. Lakini sasa naona vieta imekula sana. Huyu hapa na mango. Ha? Ongea. Ongea bro. Huyu hapa na machungu. Aya saa. Kuna mtu aliende. Masaa ameenda. Masaa. Yeah. Thank you guys for watching. We really appreciate for your time. Ha? Huh? All right. Guys, great with. Mimi ni waret ndio. Si mimi nafanya waret mbio mbio. Waret. I host the show. Sasa zetu nasemanga hiyo ukienda kula mboga unaanza na side gani? Mbaya mbaya ama mzuri? Mbaya alafu na maliza na mzuri. Mzuri. Lakini hapa na. Amboga yote ni si utashiba ama?